sitakubali maneno. Nimekaa kwa hii boma nimechoka. Sasa mimi nishakuwa mwanaume. Nafaa nikuwe na mali pangu pa kuridhi. Huyu mzo wangu, babu yangu alikufa akamwachia udongo, lakini mimi amenikazia maisha. Hapana, hiyo sitakubali. Itabidi niende nione rafiki yangu anipe advice. Kama nafaa niwe na mali pa kuridhi. Sio kapa kapa kukaziwa maisha. Mimi ni mwanaume sahi. Hata niende nione Shin anipe advice. Nione yenye kutaenda. Hapana. Nimekata. Shin. Hey, ni nani mwenzangu huko nje? Njuguna Mluya. Vipi? Nasemaje? Na kwani unalima vipi? Hapana, ni shughuli tu za kawaida za kila siku tu hizi. Yeah. Sasa ndugu yangu, naam. Kwa nimekuja hapa kukuona. Naam. Mimi ndo huyu. Najua nimetembea naye kwa muda mrefu sana. Yes. Kila Nye kona. We. Kabisa tunajuana kwa vilemba. Ila sijai kuambia jambo ambalo huwa linanisumbua. Nini hilo? Babangu chisa chese. Chisa chese kafanya nini? Anauza udongo kunisomesha. Mimi sasa nimekuwa mtu mzima. Kama mimi nafanya niwe na mali pa kuridhi. Kwani unamaanisha chisa chese babako huyo akafanya bidii hadi kakusomesha wewe? Tena kitu ambacho ukae ukijua, chisa chese sio babangu akunizaa. Hilo linakuja vipi na umesema yeye ndio aliku Aliridhi mamangu. Yaani mimi naumia sana kimawa, naumia ndugu yangu. Wewe kama rafiki yangu mimi nimekuja nione utanisaidia. Pole. Usilie mwanangu. Pole. Wewe ni rafiki yangu bwana. Imagine ameuza udongo. Imebaki ekari moja. Okay, tafadhali. Kila Orudo makala mimbuli rohanga sinuje kwa chogo wanajinonya ululu omsoro kwa mkasini kuinyandra mudrisha yani wacha nikae kwa kiti kwanza. Hey, mama yangu, bas hapa niko sawa. Huyu ni bidii ya kula bwana, kuwa na kitambi sio mchezo. Kitambi ni bidii ya kula bwana. Mimba ni kierere. Huyu mtoto Njuguna huyu nataka kumfunza a very serious and very irrelevant and very very notorious lesson. Nataka nionyeshe ya kwamba mimi ndio nimemkuza, lakini sasa mtoto ameanza kupayuka. Mtoto anafungua speaker kama ya Omega, anaongea na ropokwa, anararua maneno bwana. Mimi hapa kwangu haiwezekani bwana. Haiwezekani tena, haiwezekani kabisa. Ambapo mtoto anakuja, alafu anaanza kuniongelesha mambo mengine ambapo hata haifai. Tena ile weka moja imebaki ya juu ile. Nataka ukata nusu. Hiyo lazima nikate nusu. Lazima nikate nusu hiyo. Njuguna bwana. Unaonaje tukienda tumalize tu hiyo mzee mara moja? Hapana. Sasa hapana. Naweza muua. Ndio zaiba naweza muua. Shetani anyandami. Hebu nikuulize, umehangaika katika maisha? Mehangaika tena sana. Na situmalize tu deal. Hapana nikuua, hapana. Kitu ndio ninafanya, tumfukuze tu. Hakuna cha kumfukuza bwana. Mtu ashakuchosha. Wewe ndio rafiki yangu, laika ni mambo ya kuua. Tena unataka kuniruka. Heri ikae tu. Hapana, utabaki kuhangaika maisha yangu. Unataka unisaidie kama rafiki yangu. Yes. Ndio uniambia mambo ya kuua. Hatuwa tumeli, hapana. Tufinye tu tumalize tu. Kama nikuua, tumalize tu. Kama nikuua rafiki yangu, hapana. Sasa nikusaidia aje? Mimi nilikuwa nataka tuende pale tumfukuze. Kumfukuza tu itakusaidia? Sasa tu ukimfukuza si kuna kwake, si umesema si babako kuna kwake. Aende kwake. Na akirudi. Baki na kwetu, haizi rudi. Akirudi. Haizi rudi. Tumalize tunyonge na shetani pia tumrushe huko. Bwana wewe ujui shetani vizuri. Sisi ndio mashetani bwana. Wewe ni shetani ila ujui shetani mwenyewe. Dafinya. Wewe unasema huyu mzee. Ila ifinyiki. Nasema shetani ifinyiki ndugu yangu. Ni bora tuende tumfukuze tu. Hiyo inataka how many seconds? Only just a one second. Unaongelea kitu ambacho hujui. Tuende tumalize deal mara hiyo hiyo. Uko tu shua amekufa.
Mimi sio mtu wa kuchezewa bwana. Mimi sio mtu wa kuchezewa. Hata kidogo. Mzee. Ah, wambaje? Shi. Hata si mambo na kuongeleshana tu sana. Njuguna, mtoto wa kijana wangu kaa chini. Kaa chini. Mzee. Kaa chini, kaa chini. Maneno mengi ambayo ninasikia kwa boma lako hapa, asante kunikaribisha. Mimi kama umeona maneno mengi, mimi nimeona hata kama baada mjazaliwa. Mimi yale ambayo nimeona ni trailer mzima. Trailer mzima sababu watu wafupi wana mambo mengi sana. Wote hawana heshima. Ah, kadoti hao wanasumbua. Hawana heshima bwana. Kwanza hebu nikuambie hivi. Mbona ukaamua kuuza shamba la kina huyu? Ndiuza shamba kina nani? Huyu mtoto si wako. Masomo ambayo alikuwa anasoma kwa shule. School fees ni nani alikuwa analipa? Mamake kagharimikia kila kitu. Mamake anagharimikia kila kitu. Mamake mwenye alikuwa anakaa chini kama uyoga ambayo imechemshwa. Wacha kuharibia mamangu jina. Saa mamangu sio uyoga. Yana kile kwanza. Chesa. Najua mimi nimekaa hapa nimenyamaza. Chesa, acha nikuambie. Kwa muda mrefu sisi kama community sisi tuna witness. Imeniuma paka leo. Tunaona kile ambacho kinatendeka katika hili jiji. Na si mara ya kwanza kusikia huyu mtoto akinungunika. Mbona? Jiuliza angekuwa mtoto wako ungeona. Sasa sikiza vizuri. Huyu mtoto amekuwa amesomea pesa ya nani? Pesa nani sulikuwa nauza udongo ukipeleka kwa shule? Udongo, pesa nani alikuwa anatumia? Nani alikuwa anatumia? Mimi nilikwambia nataka pesa ya kulipia school fees na hebu wacha mimi nikiongea na pipi unaongea. Naongea nini? Unaongea kama kwani unajua kwa kijana sikiza nikwambie, sikizeni niwaambie kabisa sasa. Chungeni sana kwa vita ambazo mnataka kuanzisha. Vita gani? Mimi nadai haki yangu. Nadai haki yangu. Eh? Haki yako ni gani? Wewe umechukua hapo unauza udongo wetu umemaliza umebaki eka moja. Okay sawa. Niliuza shamba. Niliuza. Tusikilizane. Kuanzia leo. This is a family tunafaa tu. Hakuna family. Kwa hili bomo unatoka. Kwanza huyu unaitanaje na? Huyu ni kijana wangu mimi nimezaa yeye. Umezaa unazaza kijana kama mimi? Mimi nilizaa huyu. Na hii tumbo yako unazaza kijana kama mimi? Ni heri kuwa na tumbo kuliko kuwa na mimba. Mbona hii sura hata ifanani na hii yako? Sura. Na unasema ni kijana wangu. Kijana wangu. Kijana wako unaweza mtesa hivyo? Sasa mumekuja kufanya nini? Yaani wacha nikuulize. Wacha nikuja kufanya nini? Boma ni yako aje. Ukibishana na mjinga sana, pia unakuwa mjinga. Mimi ni mjinga kwetu, si ndio? Nimesema mimi ni mjinga kwetu. Mimi ni mjinga kwetu. Mimi ni mjinga kwetu.